batizo linaenda kanisa mbili tu, Anglican na PCA. Anglican tukienda kanisa ya pasta alijulikana sana Moro, alitwa Pastor Jenga. Nilitaka mimi sikuwa nimeona mtu amekufa, nitaka kujua mtu akikufa anakaa aje. I was young, I was there. Na ya pili nilienda PCA, nikipeleka Mkristo ambaye alikuwa anafunga ndoa, Mkatoliki anafungia ndoa PCA. Kwa hiyo mimi sijui watu wengine. Lakini leo ushuhuda ambao uko katika maisha yetu, hasa mama anapofiwa na mzee wake, na hasa wa Katoliki akishafiwa, familia ni ya Wakristo, wanakuja na kuhama na vitu vyote, ni kama kwamba hakuna watoto wao huko. Na ikifika Isaya Thank you.
drama. Amani drama. Mtu katuliki anaongea, unaweza kuwa na mtu wa soronga, uko na mali, uko na mira yetu na kuwa. Ni nini? Shika sheria, katuliki ya ndo? Ya ndo? Iyo ama nilikuwa inasema nini? Ndiyo wewe ni Mkikuyu, ndiyo uko na mali, lakini wewe ni Mkikuyu ama ni Mkikuyu Mkristo. Kabuja? Kumaanisha imani yao iko kwa Mungu. Roho yao ni Kikuyu. Haike, sorry, si kwa Kikuyu kwa sababu nilipie ni kwa Mungu. Kabuja? Yes. Roho zao ziko mbali na Mungu. Sheria ya Mungu inasema nini? Sheria ya Mungu inasema nini? Na niliwaambia tena yale mambo nimeona sana. Ukiona nikiongea kwa mtu mmoja peke yake, umeshika mahali na mimi. Nimeenda misa tena. Naona Wakristo hawaingii kwa nyumba. Na nikasema labda ni sababu walichelewa. Lakini wakati wa kupokea wakapanga laini. Na watu wamepanga laini nje kwa mlango. Wale watu ndani wamepokea na naona wamepanga laini kupokea. Na mimi niko hapa kwa hatari na waambia na wananiambia. Naongea chomu, hapa napokesha, laini imeisha, na wana nikuwa. Nikashindwa, siwezi toka, si wazee, sio kiwete, wana wamesimama. Fati ya sahibu kuwacha barabara, hata ikiwa ni misa ya jumuiya. Nawaambia, na wana niambia. Baadaye ndio nika, hawakupokea. Na mimi nikasema, Yesu si nilikuleta. Nikampokea, baadaye nikuuliza ndio naambiwa hawaje kuja kupokea, hawawezi ingia kwa nyumba. Kwa nini hawezi ingia kwa nyumba? Ni nyumba ya mtoto, kwani mimi ni nani? Hata mimi ni mtoto wa hii familia, si ni kweli? God is good. All the time. All the time. Thank you.